Unamalizaje mwaka kwa furaha au msongo wa mawazo? Imeandikwa na Denis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi, G the Pro. Wakati wenzako wanafunga mwaka wakitafuna nyama choma na vinywaji baridi, mwenzangu nafunga mwaka kwa msongo wa mawazo. Utamlisha nini mama mkwe wako aliyekuja kula sikukuu? Umekuwa mkali kama pilipili kichaa. Unafoka muda wote mpaka kila mtu anakushangaa. Umepatwa na nini? Kumbe ni msongo wa mawazo. Wakati wenzako wanafunga mwaka kwa kuhesabu faida waliopata kutokana na biashara zao za mwaka mzima, mwenzangu nafunga mwaka kwa msongo wa mawazo. Utapata wapi marejesho kabla makochi yako hayajapigwa mnada mchana kweupe? Ukikumbuka sherehe uliofanya wakati unachukua mkopo na kualika majirani zako, utakuonaje pale makochi yako yatakapokuwa yanapigwa mnada? Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kufanya tathmini ya mafanikio yao katika ndoa, wewe unawaza namna ya kuchepuka bila kukamatwa siku ya mkesha wa Christmas na mwaka mpya. Tunza wa ndani, hawala hana shukrani bro. Mchepuko sio dili, baki njia kuu. Anajisemeaga Ephraim Kibonde, usikaribishe mwisho wa ndoa yako kwa ajili ya mchepuko. Henry Ford, ambaye alikuwa akitengeneza magari ya Bedford, alipokuwa anaadhimisha miaka 50 ya ndoa yake, aliulizwa siri ya ndoa yake. Naye akasema, siri ni ile ile ambayo nimeitumia katika magari. Sijawahi kubadilisha model ya mwanamke. Wakati wenzako wanafunga mwaka kwa shangwe za kuhamia kwenye nyumba mpya, wewe unafunga mwaka ukiwaza namna gani utamtoroka mwenye nyumba kwa sababu kodi ya pango imeisha. Umefanya kazi miaka yako yote, hata kiwanja huna, na bado unajivunia kuwa Mtanzania. Unajivunia au unajutia? Kwa kweli dunia haina huruma, aliimba Bahati Bukuku. Wakati wenzako wakitafuta vyuo bora kabisa huko Ulaya wakasome, wewe unatamani kujiua kwa sababu umekosa mkopo wa chuo kikuu pamoja na kuambatanisha hati za vifo vya wazazi wako. Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kusoma kwa bidii ili wafanye vizuri katika mitihani iliyopo mbele yao, wewe roho iko juu, kwani huna uhakika kama utaruhusiwa kufanya mtihani, maana hujamaliza ada na mkopo uliopewa mmegawana na wazazi wako. Unapiga mahesabu nani wa kumtoa upepo. Ukiangalia ukoo wenu, karibu wote ni njaa tupu. Hivi kwa hali hii kweli utabaki salama? Ugonjwa wa moyo hauwezi kukuacha. Zamani watu wenye BP walikuwa ni wale wanene sana. Siku hizi hata waliojikondea wana BP. Uzuri ni kwamba wote wenye njaa na wenye shibe, BP inawahusu. Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kufanya tathmini ni kiasi gani wamevuna, wewe umegubikwa na msongo wa mawazo. Utapata wapi mbolea kwa ajili ya kukuzia mahindi yako, kwa sababu mahindi uliouza tangu mwaka jana hujalipwa hela hadi leo hii? Pamoja na kuwa na roho juu, bado unaimba ule wimbo wa kilimo ni uti wa mgongo. Kama kilimo ni uti wa mgongo, kama kilimo ni uti wa mgongo, mbona mgongo wako umepinda? Umri mdogo lakini ulivyojichokea, utafikiri bibi kizee wa miaka 90 anaishi mafichoni kule Mwadui, Shinyanga, baada ya kunusurika kuuawa kwa sababu ya uchawi. Kwetu kanda ya Ziwa, wenye macho mekundu ni wachawi. Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kupanga ni mahali gani waende kupumzisha akili, yani kuspend, wewe hata nauli ya abiria chunga mzigo wako ya kukupeleka kwenu ukawasalimia wazazi uliowasusa miaka 20 iliyopita tangu upate kazi ya walimu, huna. Na la kusikitisha zaidi, humjui aliyekufanya uwe maskini. Labda ni kuibie siri, na usiseme kama ni mimi nimekuambia. Anayekufanya ukose nauli ni yule kiongozi aliyekununulia pombe, fulana na kofia ukampigia kura. Usirudie tena, maana wahenga wanasema, kutenda kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Tunza siri, usije kuniletea balaa. Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kufanya tathmini ni kiasi gani wametunza benki. Mwenzangu, akaunti yako inadaiwa na benki kwa sababu ya kuuliza salio kila siku bila kujua pesa inatoka wapi. Watu wasiokuwa wema wanasema wewe huna tabia ya kujiwekea akiba benki. Za kutunza zitoke wapi bro? Kwa wale ndugu zangu wanaopata mishahara, mtakubaliana na mimi, wengi mshahara unaingia tayari ulikusha siku nyingi sana. Yani, tunaishi na borrowed time. Lakini, hali hii mpaka lini walimu? Hali hii mpaka lini askari? Hali hii ni mpaka lini daktari? Hali hii ni mpaka lini bwana shamba? Hali hii ni mpaka lini mkunga? Hali hii ni mpaka lini fundi bomba? Hali hii mpaka lini mhasibu? Hali hii mpaka lini bwana afya? Hali hii mpaka lini ewe mchungaji? Nasema, hali hii ni mpaka lini afisa biashara? Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kufikiri ni wapi wakafanye shopping ya harusi,
mwenzangu uko roho juu namna gani utapata hela kwa ajili ya kukamilisha mahari ili ufunge ndoa. Kazi kutuma message kwa watu wa kuchangie kana kwamba unawadai. Acha usumbufu brother. Kama pesa hamna ahirisha ndoa, jipange upya. Utatulaumu bure kushindwa kukuchangia, hata sisi hali si shwari. Usione tuna kazi nzuri ukadhani kesho ipo. Hapana, tunalinda heshima tu. Mifuko imetoboka siku nyingi sana. Ahirisha harusi kwanza na tushirikiane kuiweka nchi hii vizuri. Utajiri tulionao kama nchi, kila mtu anaweza kulipiwa mahari na serikali. Believe me. Wakati wenzako wanamaliza mwaka kwa kufanya tathmini ya kazi zao zimezalisha kiasi gani, mwenzangu unawaza ni jinsi gani utapata ajira, maana siku zinakwenda na umri nao unakimbia. Hofu imekujaa kwa sababu yule mchumba wako aliyekusubiri tangu chekechea karibu uvumilivu utamshinda. Wazazi wako walikutia hamasa eti elimu ni ufunguo wa maisha. Nawe kwa bidii shuleni ukaenda. Kitabu ukapiga na mazuri matokeo ukayapata. Na wazazi wakajisemea, tujiandae kula kuku kwa mrija. Maana kijana wetu masomo kahitimu na inafuata kazi nzuri. La, kushangaza ni pale ulipovunja rekodi kwa kukaa nyumbani, mkipishana sebuleni na wazazi wako. Na kuambia, inakuja siku ambayo wazazi wako watakuona mzigo. Sema hawawezi kukuambia. Lakini, kwa nini uendelee kujuta siku zote za maisha yako? Wakati Mungu amekujalia akili, nguvu na afya. Sasa, tumia changamoto unazopitia kuwa fursa. Jipatie soft copy 8 za vitabu vya muhenga kwa shilingi 5000 tu. Kila kimoja na shilingi 40,000 vyote 8. Lipa kwa Mpesa namba 0753 66 54 84.